yule mwanamke sitaki hata kumuona. Ha jamani, kwani ongea hivyo? Mara ngapi nakwambia kuhusu hili swala? Kwani hutaki kunielewa? Mbona nzalisha kiasi hiki jamani? Mimi niko last kabisa wewe mke mwenzangu. Wala sina neno katika hilo. Naomba msamehe mume wangu. Mwelezi. Naomba nisamehe. Nisamehe sana. Nakiri nimekukosea. Ni tamaa tu za kidunia ndo zilizonidanganya. Kwa kuwa alikuwa ananipa kila kitu ninachohitaji tena kwa wakati. Naomba nisamehe mwelezi. Nimefanya mauzauza kibao ili umwache dada Holanda unifate mimi. Mwanamwali alitoka uwanjani leo anabembea. Mwanamwali alitoka uwanjani leo anabembea. Mwanamwali alitoka uwanjani leo anabembea. Longa mwanamwali longa. Babangu mimi nina shida. Nilikuwa nimeolewa lakini kwa bahati mbaya nimeachika. Nimetapatapa, nimechoka. Nilikuwa naomba unisaidie nirudi tu kwa mume wangu. Hilo ni tatizo dogo. Utarudi kwa mumeo. Na hilo ni tatizo la kimada. Wewe una jini mada. Ngoja tulite tuongee nalo. Linakuja, linakuja. Oh, come on. Oh, yes. Oh, come on. Oh, yes. Oh, how are you? I'm good. How about you? Tanzania. I'm sorry. I'm coming to Tanzania. Maybe I'm not going. I'm going to New York. I'm rolling. I'm rolling New York. Binti, majini yanayozunguka leo ni majini kutoka nchi za nje. Uwezi ukaongea nayo yatakushinda. Lakini nitakufanyia tiba yako. Mumeo utamshika. Na atofulukuta kwa mtu yoyote. Sasa nilikuwa naomba na yule mwanamke ambaye amemuoa sasa hivi ikiwezekana tumuue tu kabisa. Hilo ni tatizo dogo. Tutamsambaratisha, tutamuua. Nitamtuma jini wangu. Sawa, nitashukuru sana. Atafanya kazi yake. Aya. Samahani kidogo, kuna ujumbe nimepata. Ndio. Binti, kuna ujio na uona, ujio wa muhimu. Ngoja nionane na mtu. Hodi. Aya. Karibu. Nimeuona ujio wako mwanangu. Karibu, karibu. Aya. Karibu binti yangu. Asante baba, shikamo. Marhaba. Za saizi? Salama. Sasa baba? Ndio. Mimi niko naenda sokoni. Sasa nikoona nikite babangu nizunguke huko, nisije kusalimia sio vizuri. Nikiwa kama kusalimia babangu kama mzima mimi nashukuru. Dawile, dawile. Aya. Binti, unaonaje lile swala lako yule mtu tukamuua kabisa? Baba bwana, mimi mambo sitaki kuyasikia jamani. Kwani nimekushitakia kama mtu amenishinda? Mambo yangu niachie mimi mwenyewe. Wewe uko upande wako, mimi niko upande wangu. Mimi nitakuasiji hapa mambo kama ndoa yako. Yaani mtu anasumbua ndoa yako unasema tumwache. Namaliza mimi namuua kabisa. Baba nishakwambia mimi sitaki niachie mwenyewe, mbona hutaki kunielewa? Yeye mizimu yako inakudanganya. Mimi mambo hata hajanishinda. Lakini nishinda nitakwambia kwa sasa hivi sitaki. Kaa mbali na mambo yangu bwana. Mimi najua unaumia, najua unateseka. Niachie mimi nitamaliza mwenyewe. Baba mimi siteseki, naomba uniache. Utaki awe supu kwa mizimu. Baba mambo yako mimi hata siyataki. Nitakuwa siji hapa. Aya. Mimi naenda zangu, ushanikera. Aya. We mwani. Mteja wangu yuko wapi? Mambo nisamee. Nisamee sana. Anaomba msamaha, usamehewa. Wewe umemkosea mangapi Mwenyezi Mungu nani kusamehe? Kwa nini yeye usimsamehe? Na ni wazi kwamba bado anakupenda na kuhitaji. Na ndio maana kanifanyia kila aina ya visa ili niache urudie.
Jilani huyo. Naambia dadangu. Habari yako? Safi. Eh, wapi saizi? Naelekea hapo sokoni mara moja. Ah, basi wewe nisikucheleweshe. Ah, dada. Eh. Samani. Bila samani. Na maongezi na wewe kidogo. Ah, jilani yangu jamani. Situkaongelea nyumbani, yani tuongee babalani kweli. Unajua maongezi mengine yani sio mpaka tunatoongelea nyumbani. Na kwa kuwa nimekuona hapa yani nafsi yangu tumenisuta mambo simamishe tuongee. Ah, nakusikiliza. Unajua kabla hujaanza kuishi wewe pale, alikuwa anaishi Queen ambaye ni mkaka wa zamani na Mwesi. Alikuwa jirani yangu, pia naye alikuwa ni rafiki yangu sana. Tulikuwa tunaishi katika siku ambayo tulikuwa tunaishi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nimemwazima, alikuwa ananidai hela nyingi sana. Ah, kwa hiyo nataka nikukopeshe? Hapana. Sijamaanisha hivyo. Alikuja nyumbani pote la zake na mimi nilikuwa sina pesa ya kumlipa. Na akataka kuchukua vitu vyangu ndani. Wewe kweli? Kwa hiyo sasa maamuzi ambayo aliyotaka yeye akaamua nipatie kazi. Kazi gani? Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Hauoni huo kama ni uuaji? Je, angekupa sumu niletee? Ungeniwekea pia, si ndio? Hapana, nisingeweza dadangu. Usingeweza vipi? Kama umeweza kuniwekea chumvi kwenye mboga yangu, umeweza kuchafua nguo za mume wangu, ungeshindwa kuniwekea sumu wewe? Umepata faida gani sasa? Kama ni swala la pesa, ungeniambia hata mimi nikusaidie. Haumwogopi hata Mungu? Kwa mnadhani tutaachana, si ndio? Naomba nisamehe dadangu, mimi sina zaidi cha kusema zaidi ya hicho. Ushaliba afu naomba samahani. Inasaidia nini sasa? Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo rafiki yako Queen ndio alimshinda yeye mwenyewe akaondoka, akaomba talaka. Nadhani unajua kila kitu. Hivyo basi, ndoa yangu mimi haivunjiki kirahisi. Yaani mtapambana sana. Mwambie na huyo mwenzio. Kama ndoa ilimshinda akae kwa kutulia. Na kuonya na wewe, fuata mambo yako. Mambo ya watu achana nayo. Wewe kutwa kwa mitaani, fanya kazi utafute pesa. Utakuja kupewa kesi hata ya mauaji. Mwisho ukaishie kufungwa jela. Na kuhurumia sana. Yaani wala sikuchukii. Na nilikusamehe siku nyingi sana. Kabla hata sijajua kama wewe ndo mbaya wangu. Mungu tu akusaidie. Maana kuonea hadi huruma. Naomba umsamehe mume wangu. Naomba umpe nafasi nyingine kwa ajili yangu. So naomba, alikuwa anampenda sana yule jamani. Sasa amerudi. Anakuomba samahani. Yule basi. Kwa umeridhia? Eh, mimi nimeridhia mke mwenzangu. Wala sina neno katika hili. Nimemsamehe. Kweli mume wangu. Nimemsamehe. Nimefurahi mume wangu, asante. Mdogo wangu Queen. Abe. Mimi nadhani mume wangu ashakusamehe, atakurejea tena huyu mke wake. Nadhani utakuwa na furaha sasa. Lakini mdogo wangu Queen, naomba nikwambie kitu kimoja. Hebu badilika basi. Sawa. Hao wanaume wa nje wala hawakupendi, wanakudanganya. Na wanakufuata kwa sababu wajue ni mke wa mtu, kwamba majukumu mengi watu wabeba wao. Mume akikupa shilingi 2000, naye akupa shilingi 2000 na shilingi 4000. Lakini akikuacha leo huyu, majukumu yote abebe yeye, hataweza kuvumilia. Na ndio maana amekushinda mudi kwa mume wako huyu na mchupa kimoja, ambaye ulikuwa unamdharau, unamwona hana maana yoyote. Siku zote zile kwenye mafanikio mwanaume kuna mwanamke ambaye anajiamini. Mwanamke ambaye mvumilivu, mwanamke ambaye anafanya sala kwa ajili ya familia yake.
naomba ubadilike. Sawa dadangu, nashukuru. Mwangu mimi nadhani nimeshanielewa. Na tena tabadilika. Sasa hivi kwa tuna maisha mazuri sana. Kwa sababu tutakuwa tunaoka hivi jiweni muda mrefu. Unajua una majukumu na una familia hizo mbili. Nisipokuona kwangu unajua kwa mdogo wangu. Kwa hiyo nitakuwa sina hata wasiwasi. Nipige vizuri. Atas kukupiga mimi wangu. Ulinaki mwanamke anampigia mume wake jamani. Siwezi kufanya hivyo isipokuwa tu nitakuwa na amani na maisha yetu kwa mazuri sana yatabadilika kwa sababu huku unaombewa, huku unaombewa, huku katikati. Kila siku tunasali kwa ajili yako. Nakuelewa. Nashukuru mama.